إليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. زيد فرسزينو دي زاتية ترمبلي ماني نيني كفور فيهم بيوني zinde za tie tremble mane kuvur fenele fijuli no pia mtume handiwa ne daika jibril voya saya zisoma e mtume haishia ze secret mtume haivu hasomewa ya daika hazisomo mtume handiwa ya daika hamba lan tuqra bi harf min huma illa u'titahu e daika handiya mtume kaze aya mbilizo haina harufu jo hisoma yao, haina ujo uombao, bahi Mungu yotso unika. Hauka izinizu tzola huonzini mwe arshi yae. Je, haina harufu nzima ujo hisoma, haina haja ujo hitza ha Mungu to jounika yao. Ya zambande daika Jibril, mwambia mtume. Hamba lan tukra biharfin, lan tukura biharfi minuhuma. Kawatsi mwanadamu josoma harufu moja harimaze ayambilizo. Ya tsaheha joha Mungu. Ya wambe mrongo ila otuita. Badi ya ukango joniki waebezwe waitaha. Ukazi nzila honsini mwe harshi ya mnyezi. Izinizuro harimwe dafine bumze. Zinude konomi. Inde konomi ya wanadamu mwishewa. Inunde konomi, linde le kondo kondo maeshe wabu wanadamu. Eyawe kamra somozi ayazombili kamili. So kazeze duwa za habu mzee. Ewa mbilo ya kekautu soma harufu nzima habu huo mboduwa. Ekautu amba amana rasul. Huo mboze duwa. Hau amba la yukalifu Allahu nafsa. Huo mboze duwa. Ito joto fatuze kauzi somo pia ze ayazombili. Fatuze kawandisa huo somoze ayazombili. Ekati somo masiho. Mtu mengwelezo. Kafataa. Haina ya isoma wa masiyo. Mtumeni wambu kafata. Ngejo humtosha. Suifiza. Ngejo huviriliata watasi. Ito ni virilia. Ngeyo security ya wata watasi. Husa hunjaru ma security. Ze ayambili izu zirenge security ya wata watasi. Zirenge security je pia. Zirenge security. Gazi huvirilia. Nemai. Neze husuda. Nema tsomai. Nema zetwani. Nema sahiri. Weiso mtabeba. Mankara ya ijo yusoma wa masihu la ila kafatahu ito hutosha suifiza inatosho je kabati mba yonrumbi ijo hutengelea mbuna hufangile masahiri hata masahiri yala usomoze ayambilizo masahiri kaja hutengelea ngarangeluda hu na wuhusahubirili wana ze ayazombili mchumamba kafatahu ijo hutosha fira sefini masahiri na lehu ya jenga nzwa tengeleri ngamunanda hu duwe ya lala wasi masahiri la rumu ngamjoda hu uyinge na security ba zi ayambili za mwisho sote bakara sijaba we hazi somu rejala na so ayambili hasom ze husuda mrunge hula husudi jao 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 ze husuda ziba la mbizi jao na renza tsabari ngaru ma security mase to ani fijo nganzwa tendini na retrawe zabari ndi anjaru ma security hezi ayambili za mwisho sote bakara za la kontini mwe harshi ya he rabbal alamin watukufu watukufu na rendeleo harimwa e hadisi ni merowit سيكو هرمي حديث نميرو ست نمتني سورة البقرة جئم نمتني سورة البقرة جئم رحاني جمني كان نميرو ويترمزي حديث كان فكروكا حيدا مريابو حسان لسو سانتي حسان لسو جوي فالوريا سورة البقرة نزي آية زلو هرمو سورة البقرة بوف بان رحان جاو تميزازي آية ونغم تسوان دي سانتي بان رحا ونمو هم بيوزي آية جاو نجاري مو آية فلان نجاري مو آية بانو nukana kutafsiru ya sura pia nga mdouni kaze verse ni huambie namna ze aya zahazo ze daraja zahazo nga muhandisoka aya fulani daraja fulani aya fulani daraja fulani aya fulani wofu izo kusa sinja mtoka hunika wana muhandisi izo aya fulani itzubu namna fulani aya fulani itzubu jao wana mwanzo nunike endu tuwa uone ze shansi ni ze baraka na mtini ya suratu al-Baqara jm wallahi nga misuruka wa nadamu wenji rangudu usikuwa lewe mahabba wajuka nayo na suratu al-Baqara haukana nzitusikuwa liwu zidunguzi sazi wanjia huzi tuwa
hata wala wako uyanza wako isoma wako sharangule wonge ngejo hinge za puissance plus au kambri yaka usoma ndongo yatsuka uzijua tsisa wale kambongo zijua ejo amba kweli ngujo tapara mwe jem c'est vrai c'est pas vrai ukahuka uyanza surat al-baqara example udo soma aya fulala mwa surat al-baqara wa uzijiwa wa uzanza shayoti sawa naba ujua wazila ujoka hamba yoti sawa naba ujoka ujua zila usomao tisa wanaba ujoka urambuwa engo somo hindi einunga mbao ezabari hindi engo na daraja hindi engo yoti sawa sepa même chose sepa même chose ekare kubalia na ngono tapara mwe jm kamo notala watiaze komantere ka se freze se yodi namnani yoti sawa eni kamura saili wazen rongo yuka difference ne kamura kataka ujua sato ka usoma basi yoti sawa mtu akosoma ntongo basi kako ujua vala soma tini tini akosoma tu beka si ujua vali ile ntongo tiba somo tu beafasa mtu ato soma de même mungu gagaye mengoni mutukufu ne jonji o harimwe hadisi numero 8 amanzonji o harimwe e hadisi numero 8 ilinjonji o harimwe e hadisi numero 8 rahani jonji o harimwe hadisi numero 8 gamanzoni wambi ukana mengoni mweze khere no utukufu ndo kamtume hamba ukana shia الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البرر والذي يتتعتع فيه له أجران يا نو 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 فندي ربتي حديثي جي حديثي وينتي يا همكو وينتي يا ترمبلما فندي ربتي حديثي رشي شي حديثي مدين الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البرر جوني سامي إن منوتي mtume sala salama ngura mbyokan almahiru fil qur'an ma'a safarati alkirami albarara hayna mrusoma qur'anin ro yow jo usoma ndo ikana probe yow usoma normal ndo basenge wadzima ne malaika wa kurumaneze misio wa dobe handongo wa rumani mwenyezi mungu alafu wala utunjo usoma example mgudo misabofu miti ji usoma fete nitoka ntiva vundrenge 10 minutes 20 minutes ata nisome mwana phrase basi ntsota bihava vatati toshinda usoma suratul baqara itsorenga emwa tanjoko usoma maana mtu kashindi vano mtu asisoma alif lam mim za za zalika za za yangonzwa tue fatahate kasiri basi mtu wova he ajeje fundi mtu mengu reponde question mtu mengu reponde mtu kasijua usoma fete azingara mswafu be kasijua asisoma mwana harufu moja tu i alif fatahana na kasiri inna inna la vi la hakama langu tsodo gaga ya sigaga la zina inna lazina ma basemru wongeje mtume handa ukana walavi yatata fi wala kasijwa usoma fete asiona tabu asisoma mwana harfu moja asigagaya kasijua asiregeza mtume hamba falahu ajran ngena sawabu double ana sawabu double sawabu zake za double mara mbili ya latif na kufikiri baba mtu ana madhambi zi sawabu zake ngizo double asivola sawabu mara mbili fundi mtu atofikiri ukava kwa mtu atopara mazambi maana mtu kasijua soma asomonai asiregea inna la mtume hamba lahu ajran ngena sawabu mara mbili ajrul mashaqqa wa ajrul qiraa ze sawabu za handani ndabo yasoma we Qur'an au kangu soma Qur'an harufu moja thawabu 10 au zenje ziwa zikenjinji inna zo harufu mbili za bushire sawabu za ndabo yasoma we Qur'an ngundo sawabu sawabu za vili ajrul mashaq ndabo ya resiste ya subiria ya chojo usoma ya kazana ya tabi hao not ngwanzo ya soma ya Allah
a résisté, a subi, a découragé. Manaka se joua, a découragé. Mais à Kazana tout. Mais si c'est à Bouzile, à Kazana, il a joué son harfouille, il n'a. Mais si c'est à Bouzile, il a sa wabouza sa tsena, ngonikiwa à Paris, au harmoué le frère à Hensoakiyama, hatabiha, il y a Josoma, harofu, na phrase, harmoué Korani, haïzo et wakatia kautabiha, oula ya gagaya, tabihe, il a sa wabouza sa tsena, hatinu harmoué le frère. Takbir. Non, mais takbir. Allahu Akbar. Ya salam. Ya salam. Nam tine shemu na ihadithi mtumi. Ya salam. Nam tine shemu, ya Allah. Nam tine hadithi yu. Wadadatu, wababatu, wanashohatu. Mashababu. Ishiba mtume nguni nko. Nam tine hadithi yu shemu. Angali mtume. Nam nahunika uzali, unika furaha, ufelisite. Mtoto wafikiri vala paramadha ambi meneka sijua, sika vale. Na avu kontrere. Wala wajirende uka wasomo. Wauteshe ya wala wasomo onai. Ngalia daba. Ngalia mjufumo daba. Wani mrujua hasomo haka daba. Kole unge, mrujua hasomo haka daba. Mrujua mbe hasomo. Katujua hadisa mandai. Awono mrugu somo nai ngu mteshe ya. Awe dabando. Uolangu hundo thawabu nkado mbili. Uwewe ngu mtesheyo, hurende hadaba. Zabari ndi, waka kutujuezo mtume hamba, ujirande waka usomo. Ni hadithi ya mtume ni kutujua, na ingarangwe muslim, raho muslim, hadithi ya rangwani muslim. Turua, umtesheya na ingu hundo thawabu, uende wale hasara. Yee, asipara thawabu, hongo ulo hasara. Ngu hundo mazambi, waka umtesheya, na ingu fanyo effort ya sobe, waka umtesheya, hundo mazambi, ya wende le dada, waperde, yende hundo sawabu, ya hundo utokufu, wewe, le dada. Sevre ou sepavre, animozi sone, nguwa wako watu. Sevre ou sepavre, animozi sone, jamba nguwa mdu tapore mojimu, sevre ou sepavre, nguwa wako watu. Unro kutesha wandu. Onumro somu wako kumtea, imso manai. Badi uso manai, badi une mahavimai, badi mahazi yahu uso manai. Badate harufu kusujua, hata tashdidi kuji, hata tajwidi kuji, hata tji bagda kuji, hata tji idgami kuji, hata tji inkilabi kuji. We kuji utia mimbadi ha, shautamba mimbadi, shakuji mimbadi, hata we kuji tanwini, na utia tashdidi, na utia tateteni, we kuji usoma fete, usisoma, ya latif, basi wewe ujua usoma zizo pia. Ujua usoma fete na unu kaji asifanya eforo ili afanya asome mpavi mwanampavi ata ajue azoe. Basi kwa una hadithi ya mtume ya rengwa ni muslim. Unruongo wawo kwa wata ni muzisoni. Wawo kwa wata unadungu watesha wandu kwa usomanai. Fulani usomanai, fulani na mahavi mai, fulani kajusoma, fulani usomanai, maharufu atakala wafete, sujui nini harufu zai zila wajeje, na kaji ata uvura, mada, kaiji, mada teni, wala madike. Hey! Mtume ngujuo, kama watu ujo usomana, mtume hamba, waladhi ya tataataa fihi. Mtume dia sana, hadithul Mustafa, hadithi ya mtume Muhammad. Rawahu muslim, irengwa ni muslim, waladhi ya tataataa fihi. Wola kasiju usoma fete, asifanya eforu, asome, arendeje, aregeza, ili asome, atanganye frazi. Lahu ajran, ana thawabu mara mbili, ajrul kiraa, thawabu wa ya some Qur'ani ya Mungu, besho wa somo furazi nzima, wa ajrul mashaka. Nete thawabu wa ya tabiha ya fanya eforu ili ya shinde ya some harufu ila ya iregeza, no ya tanganya ya some, ya furazi. Ngena thawabu dublu nkadumili. Naam, ya zamba mtume Muhammad. Watukufu ze minuti sanga zenda utibakisha na set minuti. Kamjua kabasa kartuanza rduende wakati mwinji, janari renge wakati mwinji, shale wakartuanza renge wakati mwinji, janari wasuli 2h deta, nasi kartuanza rdu wasuli rongo za 2h deta, ya waze minuti zibakinchash. Na rendeleye watukufu harima utibakisha na set minuti. Bismillah. Ngarinjua harimu hadithi ya satena. Hadithi numero 8. Wanda kujarambieza suratu alimrani hai. Madivanunga sarumwa randisa suratu albakara zeyo tukufu zao. Wanda joko jartanganyina suratu alimrani. Nanze fiju, tasa karcha. Zeminitila hati bakisha na 7 minuti. Reste 7. Ile reste 7 minuti. Rebakisha na dakika 7. 7 minuti li zabaki. Na mbarandele. Hadithi ya numero 8.
irengwani imamu Tirmidhi rawahu Tirmidhi ani Nu'man ibn Bashir irengwani mndu wambo Nu'man ibn Bashir hayirenge na mtume sallallahu alayhi wasallam qala hamba inna Allah tabaraka wa ta'ala hakika Mwenyezi Mungu mtukufu yatukuha kataba kitaban hanziha shiyo shaha yani ni Qur'an ya gage ni lawhul mahfudhu zokambie kalamu ya nzi ndi kalamu ika hanziha kabla yakhluqa samawati wal ard raham ya zimgu ya jomba zimbiku ni zibande zanzi ye kalamu ya mbilo ya nziha zendongo zjoka ujiripia ba huharima zendongo pia zaka hanziha huharima le tablo lambawo lawhul mahfudhu haina nongo zjoka ujiriluni ya ni pia zanzi wayaho basi wambilo ukana harima le tablo hilo lanziwa ukana haina mru ujosoma suratul bakara ye josoma suratul bakara shetani katsi na ruhu sayanje hoda honi hahe trois jours ha yora he qurani ke jaja yora hamwe jombe dunia badi suratul bakara hoyi hala hule bofu yora ha zembingu kazi jaumbwa bofu iyo hate malaika kwa jaumbwa iyo hata mbabatu adamu rasaka daja duniani yoro ha wakati Mwenyezi Mungu mbendu ya tinda yumba haumbu kalamu ne lauhul mahfudhi lo tablo lilo mbingu niko tablo Mwenyezi Mungu ambie kalamu iyo yanzihe zinrongozi joka ujiri duniani yanzihe ukanga wajoka uja malaika nga wajoka uja majini zindoko rakas jaja Mungu hambiye kalamu ya nzihe zindongo zijoka ujiri ya bora hata kabati mbendu ya umbo wande kalamu nela uhul mafudhi ya mbilo ya nzihe harumale tablo nga nzihe hao zindongo zijoka ujiri nga nzihe hao nga wajoka uja mametume wajoka uja malaika wajoka uja majini nga wajoka uja mtume Nuhu nga wajoka uja mdu wambwa Adamu ya jia umbo ya jake mbevoni ya jia rohe ya jia duniani ya jia jau hata jia yafe waje mtume fulani waje mtume fulani hata waje mtume Ibrahima vajeja uvajeja watavu ato uja mtume wa mwiso para mtume Muhammad salama ika haja ato veshewe Qur'ani uja baso harimwele tablo ya nziwa singe tuli ranzo wakati wakada nga wajoka uja surwa ya mbawa surwa tulba Bakara, ejo isoma, shetwani katina ruhu sa joda honi hon trois jours. Ya Allah! Quel suratul bakara la! Quel chance de suratul bakara la! Quel surat, c'est incroyable! Badi suratul bakara ngena habari! Badi suratul bakara woyengina habari. Ato mwamdo ni raha yedu na jaumba isaifu mbunwa. Suratul bakara. La ilaha illa Allah. Watukufu narendeleye bata singarejao. Tibakisha na 5 minute. Ze minute inga zenda. It is the 5 minute. Hadithi ya basa ngetanganyao. Suratul bakara na suratu Ali Imran. Tufungulia hadithi. Zivumbu wa suratul bakara bas. Na balai titri fundi wa mba suratul bakara na suratu Ali Imran. Suratul Imran ila kuja mfumbu wa bae. Narinjwari mwe hadisi. Zombi la basa. Bakara na Ali Imran. Suratul bakara kusawelewe valori ya hae. Kusawelewe zinrungo za hae. Shabura hanja wambia ze aya. Bofu inde parti numero 1. Ranja jari mwe parti numero 2. Enda yi 2 netro. Jodo utolea ze aya ni wambia aya fulani, numero fulani, ngiyo na sekre fulani, nandongo fulani. Kwa hivyo watoka kwa ze sekre. Wanutika wambia mbrefu ye suro. Shabura hanja wambia uka aya fulani, tafsiria hayo, jau. Idzubu maana fulani, nandongo fulani. Ye aya hiyo yu na sekre mahala fulani, nandongo fulani, kango zifanyo ye aya hiyo ngiyo na sekre. Ranja utiniazo. Inu aya inu mahala walo masahire kahu isome masahiri yao nga joro haja uja. Ze aya zinu kanga mahala walo mazetwani ngujo zisoma. Zinzi zubu uja ungezo na jawa. Ye tafsiri. Wanura hakuja ni kwa zisakira. Tsunika aya andai. Tsunika ze aya mbili za mwisho suratul bakara. Zudu zuna wambi ya namna za zuba ze aya mbili izu namna za kautubi. Zudu zuna unika. Na wata ranja utafsiri yazo. Mtsogwele ze namna za zuba no hata rahanja utafsiri yazo. Na mungu joka utafsiri wazo uziju. Emana hilo na sekreyo. Emana zabali wanefijo. Mungu joka ujuli ulozo. Yubura hakuja mbilo ya sekre haka. Rahamu kana baraka. Inde Kur'an lazimari juu ze sekre za hazo. Inde Kur'an ni Mwenyezi Mungu. Inuke jaja arjeri do gardo malahoni.
ino ke dajar dogar ino jari juwe risome rijuwe zilongo zilo ya neshari ya shamingezi mungu ya kurwani ya rijuwe ino ke dajar dofanya mama jimbo la watukufu narendele hadisi banati bakisha na katiminuit idarasite katiminuit narendele hadisi ya mtume sallallahu alayhi wa sallama ya lawana na sohaba wambu abi umama talbahili sohaba wa mtume ahiruawo abi umama talbahili ihadisi engamba uje يقول النبي صلى الله عليه وسلم متمنغرم بيو حديث انغرم بيوجه اقرأ القرآن نمسومي قرآن بو إسلام مشي سكر نمرو 9 بلا سرو هرمو نمرو 8 ابان غام درمو سكر نمرو 9 بزاو تابي ابو شي سكر نمرو 9 تابي جي ميا بس سكر نمرو 9 متمنغامبو حديث يا لوالنا ابي امام mtume hambo kana iqra'ul qur'ana namdo soma ye qur'ani fa innahu yati yawm al qiyama hauke qur'ani nge joje ntswa kiyama shafi'an li ahlihi ije shafi yintervene wandu wadoi soma iwa defende ho soni mwa Mwenyezi Mungu ye qur'ani wakahisoma nge johuja ikubali ranzibo kaburi juu hata inde husoni mwa Mwenyezi Mungu yende ya kuinterveneye yambiye Mwenyezi Mungu kamimi de Qur'an yemroi hadoi soma nga mwanzo ni mdefande umsamihe madhali ya hahe umkubali ze njema le Qur'an inde joka huja inde avoka wa haho enzo akia nga avoka de Qur'an de avoka wa de Qur'an de avoka wa de Qur'an mtume kweleza hata fijo suratul bakara hata fijo tama mjo suratul bakara tama mjo suratul bakara mtume kweleza ye Qur'ani hiyo ya ati itoja siku ya kiyama shafian ije shafi idefande li ashabi ya wala wandu waka udoi soma hakumtu wako vento soma Qur'ani wakata kwa isoma Qur'ani tu wako isoma mtume kweleza li ashabi ikrau zahra waini ya latif mtume kweleza hamba ikrau zaharawaini namsome mafulori maili namzisome hakuye mafulori maili endazi mafulori maili ente fijo suratul bakara na suratu alimra isha mtume namna yafumbua we sura hizo ishia hamba ndini ikrau azaharawaini namsome ye mafulori maili yao mtume ngali kajamba deze suma bilizo ndi mafulweri maili yao. Shia, ikrao na msome. Azahara waini. Ye mafulweri maili ya jisao yao. Mtumengu lezo. Habendi ni? Al-Baqara. Suratul Baqara. Wa surata Ali Imran. Ne sura ya dunga yambo suratu Ali Imran. Ze sura bilizo na mdo suma haku. Lirboku na mdo suma haku ze sura yuzo. Zabarindi, mtumengu lezo. Fa innahuma. Au ka suratul baqara na suratu ali imran za sura bilizo taatiyani yawm alqiyama ngasijohu jayntswa kiyama zitoja siku ya kiyama ka annahuma ghamamatan ngejoka hamani vuli mili zimunamba ombro zimunamba sombro shivuli tumengelezo ngejoja hamani vuli mili ngetoja mivuli hamamu avuli mdomo avuli shivuli suratul baqara ija ihimibo juu ngejoje mibo juu hama mvuli ka annahuma ghamamatan ngejo kujeke hama mivuli milibo juu au ka annahuma ghayayatani au ke hama mba hindu ya ubaziza hama mba hindu taila ya ubaziza taila ndini mtume sala mgonezo ka annahuma firqatan min firqa firqani min tairin sawaf hama nyuni wazo hama wana nyunyi wazingara na walo wenji wajawa himabo juja wabayale juwa liti hureme. Njele wanrobu fundine lezendro. Lezendro. Arahoja timiza haditha mwanzo welewe makalima yao. Ghayayatani, ghamamatani, hama ivuli zili, hama nyunyi za tanganya. Mtumengu wanzo hambi ukana. Suratul Baqara na suratu Al-Imran. Izonde zijoka huja. Zihubalilie lejua wabangu ni kiyama utiremwane lejua. Tabu lejua wabangu ni kiyama lejua ilo. Basembe ndujo huja. Ike mwavuli. Ihubalilie utiremwane lejua suratul Baqara na suratu Ali Imran. Yeah.
rambi wa haro sukuele jua litso shukata. Litso kakaribu vano totsona wa mahari na joto. Hata mbungu tofini wa jifiri gaya mbuka tu shundo respire. Zoko le jojo kajinji. Yeso li suye ndi. Suratu le bakara na suratu ala imran. Lo mavuli ujo huja. Wohimi le jua liwala. Watu jonabo za jawo juja uzahima za towa umavuli za uhimilia za utina mnakili mbubangwa nikia. Wandungo hunu juu waliwarimi hata majifiri nga lawa wangiminga wa harimu mnalezi, ugawa lezi. Na mnakili mu ya urunaji. Ujusema tuhanga laja uonoze mwafili jimu. Ezinu, Suratul Bakara. Yewoy, Ali Imran. Ah, merci. Ya Allah. Ya salam. Fundire jize hadithi tsena ranzi. Fundi, endele hadithi numero 10. Bagende hadithi numero 9. Endele hadithi numero 10 bufundi. Ujo urambi ya ze aya za hazo. Ili ujo urito harume parti numero 2. Udore leza ze aya uka aya fulani numero fulani suratul bakara ngamba ujao ngeo na jao ngeo na sekre jao ngeleza ujao idzubu jao. Ili ujo udoreleza ze aya. Wii, zonga jao. Hamadi na mnaraka suratu Yusuf aradomo leza ni nidzubu jao, ni nidzubu jao, ni namna hiyo. Hamadi na mnaraka suratu Toha ino jao, ni namna hiyo. Wadaba sanga soharuma ze sekre za suratu al-Baqara na suratu al-Imran. Fundi nga mrejezo ye hadisi nro. Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Nantimizi hadithi nanzi. Mtume aradungu abarimu hadithi ni uyu, hamba ukana. Yuhajani an ashabihima. Mtume aka utimizi hadisi. Habanga ijo kujeke hama mivuli milika. Na huma gama matani. Hama yivuli. Shivuli ile isija vale. Shivuli zili. Gaya yatana ni zile za jaza uhimilieke ila zivuli. Haunyi unyi zile wazo za zingara na jau za buwe mabiho. Gaya nyazi ni usawafu. Nyunyi za buwe mabiho. Ja iliziba ile juwa litigureme. Di suratul Bakara. Suratul zije za uhihize. Alafu mtu mendini. Tuhajani. Nga zijau zidefande. An ashabihima o wakaudozi soma. Mansudoka zija zuba liliane juwa basi. Zija zirenge e avoka waho. Bango nikia. Tumidi hama tuhajen. Dezijo zideba te deba yao. Uwenga wena avoka. Suratul Bakara, Suratul Imran. De Kurani pia ngejo ke dada. Ya Kurani pia ngejo jai hushafi. Ije hudafi ya Kurani pia. Shema zefu wajoka utende. Wajua uhimilia wajua suratul Bakara na suratul Imran. Mtumide hamba. Hambi Kurani pia ngeduja hushafi. Shema zefu. Mtumide hamba. Wajua kautende wake makomanda wafange ze habari. Zo pia mtumabe ndini. Wajua kautende yao mazefu wafange za mferi. Suratul Bakara na suratul Imran. Mtumide hamba. Suratul Bakara na suratul Imran. Ondu ole mazefu. Wajua kukarume Kurani pia. E Kurani pia. Mazefu nda wajua kujua intervene. Wahime wabazi zile jouti remwa. Yejujimanga ndisao, uundu wajoka uhimako usanimwa. Nyezi mungu nza huzise, ufanyaje, za ibadazaho. Ta, wasa wahime, wadzivu. Uwa wahime, umesuma. Ufanyaje, shia hime. Misuratu al-Baqara, ya Allah. Uhi suratu al-Imran. Uhi mruwa hatu. Wajurungu za mnyezi mungu. Awi, tuhajani. Nguwarungu za mnyezi mungu. Wajwa wahime. Yesu suratul Bakara yotsinde kura tsinde mirongo ya Mungu de mirongo ya Mungu changalio jeri mirongo za Mungu ihim tumeni hapa tuhajam ngejo yu defend ihim yubalila le jeri ihim yu de banga ndisa ngo cha suratul Bakara suratul mirongo jo ihim tumeni hapa tuhajam ngejo ihim usun emisi usunwa ya ndiye mnyezi Mungu ya Allah wa yimza de fulan ah iba no haswali ba no akofunga madhambi ngile madhambi mengi suratul Bakara range intervention ya suratul Imran ah mafanya madhambi mnyezi Mungu msamihi mana sindo wanzani waheni wakatadu sima suratul Bakara na suratul Imran sindo wanzani wahe umtu wa watu, umtu wetu Suratul Bakara. Umtu wa korifenza tu kila wakata kurusoma. Kila wiki, kila insemena kurusoma. Mimi Suratul Bakara, wendi mtu watu wa kurusoma inu wakati. Vavo msami madambia hea otu. Vanu wanajau, adima narekorongoa. Vavo, waundu waringa we deba. Vavo udaza, zi, Gwanzu urongo vale madambia, daza. Daza, Suratul Bakara. Na Suratul Imran. Wango yao. Mtu mehamba, ya atiyani yom al-qiyama. Ya Allah, subhanallah al-azim. Ya Allah. Fundi narelele bat sibakshana 2 minutes. Il reste 2 minutes basi. Sibakshana daki kambili basi ndezabaki. 2 minutes ki reste.
baada ya kufundi husakuri ni kambabi hueleza utukufu wa al-Baqara wa al-Imran. Shaula hueleza sura nzima. Hueleza aya za mwisho za sura al-Baqara. Enamna za dzuba, enamna za mbingu za buha nefijo. Rahareja timizi. Rajoja rarenge parti numero 2 ya heze sura zinuduri nikaze aya namna hazo, enamna heze sakreza hazo. Tzoritole aya nzima tena hularu mwa sura tu al-Imran bayo. Bahunu sura al-Baqara hueleza za sakrepia. Huri ni kambabi aya beshwa nzima za mwisho sura al-Baqara za aya namna za dzuba. Yetu rambia aya beshwa nzima umbili namna za dzuba harimo sura al-Imran. Ilirike makini rifumwe hata maudu jirandele parti numero 2 ya sura al-Baqara. Ilirjirandele deme ya parti numero 2 ya sura al-Baqara na sura al-Imran. Na minga mjukua nada mungu watu ujibiwa hauka nsirungu ya mzaha. Mwanadamu kabati mungu ujibiwa huanza juweku ani. Fika kani mwanadamu ngena msuhafu hai. Shangu tu zingara msuhafu katujua malangu mbonje katujua. Mfikiruka mada hamande ziza huwele ze Qur'an, ineze sekre, ineze shansi ze Qur'an. Haini mwanadamu ulona kile, ngujo jibiwaka, ngujo msuhafu alonu, ngujo zila somao, ngwelewa zila alonizo. Ekahabu uwa, shanguwelewe malangu fanyo, ngwelewa yeze bahati zilo vada, ngwelewe shansi ilo vada, ngwelewa izu atuka hundra humduni, yani hesuwa ila somao, ngwelewa izu atuka hundra tena akhira hesuwa. Ya umwanti mti ya kuwaish. Bili mti ya jitihadi. Ndraweka haka yisoma yunifuwa nguje yisoma katifuwa. Yeka kajaka yisoma nguje yisoma. Ini mwanadamu. Yani mnumuzi soni sefero sepavra. Yani yeka relewana nguje utaribweje mukawi. Mwanadamu ulo nakile yeka zindi zabidi mrachu indi kurwani ya mungu. Zindi zora blambila zini ketafsiriwa. Ketafsiriwa indi ya zabidi rijuwa. Indi mesha hatu. Indi fituri ya hatu. Indi fituri. Shakabati fituri duniani. Ya fituri ndi yonde Kur'ani. Shatukari kwa usoma yoke tafsiriwa yoke hamba. Hei da hii. Ritoba kari mwondongo za batani. She Kur'ani tafsiriwa itaeleza. No, izinde zabidi rijuwe. Yunga rusoma wa jezi mwazambawa. Wakato hii usoma mwuna Kur'ani.